Oya dada shika danga lako, squeeze him, jini kila dema na matako. Na kama unabisha shauri zako, mina karibia kula kwako. It's a guy Vindee official, kama kawa, kama dawa. Ndani ya Vindee official, tunapeleka na mtrrrr. Mutaratara, buwe jintroduce, unaituaje. Kama kawa ni J underscore Conte underscore King. J King kila, kila platform, J yeah. underscore Conte kila platform. Kila platform. Na wewe? Onyi hapa, kila platform onyi. Eh. Yo yo yo, it's a boy Mr. Mombasa kama kawaida, small boy, big machine, aka nyoka shaba. Eh, soma jama, niko na swali hapa hivi. Swali tu moja tu, hatutaki kusumbua watu wetu wamechoka. Hatutaki ukweli, hiyo ni ukweli. Aboje introduce. Hiyo iko sawa. Hiyo iko sawa. Unaitwa aje? Gentleman wanakwaza, hiyo ni ukweli. Unaitwa aje? The only handsome man in Africa. So, the only man who is supposed to be chased by pussies, the only surviving monks, you know what I'm saying? So maja. God. That's a cop, bro. Wongo. So maja ma. Wanga. Nada kuliza watu wangu swali moja moja. Yeah. Acha tuanze na wewe. Nataka unipe tu, unipe brief tu kidogo kuhusu hii beef ya Kenya na Tanzania. Abifia Kenya na Tanzania, kwanza watizini wapumbavu. Mnajua vizuri raps yenu. Ikikuja ni kwa love song, tunakubali. Love song ni yenu. Mko na hiyo passion. Hiyo ni yenu. Bongo flavor sawa tuwakubali. Lakini ikikuja ni rap, tafadhali ni heshimu Kenya. Yeah. Hiyo tu ndio kinyo nitawaambia. So next patient is the same disease. Bifia Kenya na Tanzania. Eh. Mimi naona wa Tanzania wana chase clout na Calligraph Jones. Yeah. Calligraph Jones ni mbaya. Si Calligraph ndo mimi naona alianza hiyo maneno. Tena ndo wana chase clout. Yao ndo wana chase clout. Sasa huko hivyo huko Tanzania nani anaweza kali ku rap sasa? Eh? Wewe unaona nani anaweza kali ku rap? Kali ni mbaya hapa. Eh? So next patient. Yo ehe. Oh beef ya Kenya Tanzania, beef ya nyama ama? Ya beef ya mboga. Ya nini? Ya mboga. Ya hiyo ngoma, hiyo yenye inaendelea. Unajua hatuwezi fanya beef na Tanzania juu. Yeah. Shilingi moja ya Kenya ni 1,000 Tanzania. Sasa tutakuwa tunawaonea, tukibishana nao ni kuharibu ujuzi. Yeah. Sasa inaaja, but Kenya tuko top bro. Tanzania labda tu sadu shinde tu kwa mpaka peke yake. Yo TZ people, it's a guy Vindee official. Kama kawa ni mwapeleka na mtrrr. Kama dawa. Mtrrr. Follow hapo na mlike. Msubscribe hapo hivo.